Mtazamaji wanasema ni kubaya. Hizo ni picha za moja kwa moja kutokea maeneo ya Busia Stadium, ambapo kinara wa Azimio moja wa Kenya Raila Odinga, Junet Mohamed, Uhuru Kenyatta, Martha Karua pamoja na Kalonzo Musyoka wameweza kupewa makaribisho ambayo hayajawahi onekana kwa hii dunia kabisa. Hata rais mwenyewe hajawahi pewa. Lero, lero, ni lero. Muungano huo wa Azimio moja wa Kenya wanaandaa mkutano wao wa tano chini ya mwaka huu wa 2023, ambapo wanazidi kupata maoni kutoka kwa Wakenya, wakiwa wanasema kwamba wanataka kuja kutoa ripoti yao hivi karibuni, ripoti ambayo itaweza kuwapea mwelekeo wa Kenya kabisa. Siku ya Jumatatu watakuwa maeneo ya Kisii, ambapo watafululiza moja kwa moja na kuweza kuchukua kampeni zao, ama ukipenda mkutano wao, wa kuweza kupata maoni kutoka kwa Wakenya. Zidi kupiga subscription. Little.